Karibuni sana. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka dark mode kwenye simu za Android, ikiwemo simu kama Samsung, Tecno, Infinix, Itel pamoja na nyingine za simu zinazotumia program endeshi ya Android. Tukenda moja kwa moja jinsi ya kuweka, cha kwanza ni kuingia kwenye setting yako ya simu. Mimi hapa na slide kwenda juu. Nikitoka hapo unaitafuta application imeandikwa setting. Hapa tunaiona setting yangu ni hii, unaigusa setting. Ikishafunga setting unaingia moja kwa moja kwenye neno limeandikwa display. Ukishatoka hapo utagusa hili neno limeandikwa display. Ukishatoka hapo utaiangalia moja kwa moja dark theme. Nadhani kama hapa tunaiona hii hapa imeandikwa dark theme. Ukiwasha hapo basi moja kwa moja simu yako itaingia, itakuwa dark. Utaweza kutumia simu ikiwa katika mandhari ya weusi. Kama unavyoona ukishusha hapa kila kitu ni weusi, hata na setting yenyewe moja kwa moja inabadilika na kuwa nyeusi. Asanteni sana. Video nyingine inaokuja tutaelezea kitu kingine cha kufanya kwa ufasaha zaidi.